Msanii wa hapa 254 Ringtone Apoko amenusurika kifo baada ya kupata ajali ya barabara hapo jana. Kulingana na Ringtone, alishare hizo taarifa katika official Instagram yake, taarifa ambazo kwa kweli zilikuwa ni za kuwashtua wengi, japokuwa kuna wale ambao walikuwa nasema ni kiki kwa sababu wamemzoea yeye. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vingi sana ambavyo vinakuwa sometimes havieleweki. Sasa alichokifanya Ringtone, alishare hiyo picha katika official Instagram yake, picha ambayo ilikuwa inaonyesha lile gari lake la Range Rover na kuandika I survived the accident, God's great, na akaweza kutag blogs za hapa 254. Sasa baadhi ya blogs ambazo zimeshare hiyo taarifa ni ikiwemo Nairobi Gossip, ambao walishare na kuandika Ringtone Apoko involved in a car accident, na basi wakaendelea chini na kusema gospel chairman Ringtone Apoko was today involved in a car accident, thankfully he is doing okay. Sasa baada ya Nairobi Gossip kushare hizo taarifa, watu wengi wameonekana kutoamini ya kwamba Ringtone amepata hiyo ajali, na nitakuwa na kusomea baadhi ya comments ambazo nimepatana nazo, nikianza na comment ya Babs 254 ambaye alisema this nigga can do anything to headline blogs. Mwingine anasema anaitwa Bahati, like for real why the burning flames. Okay, mwingine anasema ni ngoma inatoka na emoji za kucheka. Mwingine anasema hiyo ni range na kavits. Okay, mwingine anasema tena aende South Africa. Mwingine anasema Wakenya hamwezi kosa kucheka. Mwingine anasema sasa hawa watu wa emojis za moto. Mwingine anasema gari ya anti Waharia imekufa. Mwingine anasema gari ya mama Haria. Mwingine anasema sorry master. Mwingine anasema hakunyi pombe, what was wrong. Mwingine anasema hii ati survived kwani. Okay, sawa. Mtazamaji wa Swift Media, unachukuliaje hayo ya Ringtone kupata ajali ya barabara? Kwa sababu yeye amezungumza na kudai kwamba amenusurika kifo na amesurvive, kwa maanisha kwamba yuko salama na basi anaendelea vizuri kulingana na hayo. Lakini tutajaribu ku reach out kwa undani zaidi, atueleze mengi zaidi kuhusiana na ajali ilivyotokea, ni kipi ambacho haswa kilitokea mpaka gari lake likaweza kupata ile ajali na kuonekana kiasi hicho ambacho gari hiyo ilivyogongwa. Maoni yako ni yapi, mtazamaji wa Swift Media? Hebu tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, ni follow katika Instagram, Facebook, Twitter @MajokMJK, pia Swift Media @SwiftMediaKE katika Facebook, Twitter pamoja na Instagram, and we are out.